ndio shida. Hiyo album ya Mr. Seed iliweza kufanya vizuri kabisa kwa YouTube, kwa Boomplay. Your take on that? Album gani, ya gospel ama ya dunia? Album ya Mr. Seed. No, as far as I'm concerned, Mr. Seed ni conman, kwa sababu alituita sisi wote, tukaenda emotionally venye Daddy Owen ametuita leo, tukaenda kusupport kazi ya Mungu, tukatoa pesa, tukifikiri Mr. Seed ata invest hiyo pesa kwa kutoa nyimbo za Mungu, za kufanya gospel ingare, lakini Mr. Seed alifanya kuchukua ile pesa yetu, akaenda kushuti nyimbo na wanawake wako uchi, wakisema kwamba sijui tu wanawake ndio dawa ya baridi. Lakini as far as I'm concerned, dawa ya baridi, unajua anadanganya watu na si vizuri. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu. Dawa ya baridi, tafuta makaa, tafuta kuni, washa moto. Hiyo ndio dawa ya baridi. Nikuulize pia kwa hiyo ngoma ya dawa ya baridi, tumeona couples wengi wameweza kufanya hiyo challenge hiyo ngoma. Mbona wewe hatujakuona na mpenzi wako, labda ama bado uko single? Sasa ndio nimekueleza, mimi siwezi yapia kwa vitu za conmanship. Mimi si participate kwa ukora. Dawa ya baridi haiwezi kuwa mwanamke. Hata ikakuwa bibi yako hawezi kuwa dawa ya baridi. Dawa ya baridi nimesema na nitarudia. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu, kunywa chai, kunywa kahawa. Dawa ya baridi, washa moto home, washa jiko, weka hita ya stima. Hiyo ndio dawa ya baridi. Ndio usipate pneumonia. Kwanza hii kipindi ya COVID. Yeah. Ringtone, unajua there are some incidents ambazo zime happen in your life and umepatikana in so many accidents za gari.